Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa zinazogonga dawati letu la habari sasa hivi ni kwamba viongozi wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya siku ya leo wameweza kumpiga chini Raila Odinga au kwa ufupi kumsaliti na kuweza kumuunga mkono William Ruto ndani ya ikulu ya Nairobi sasa hivi. Kama ilivyoripotiwa na mheshimiwa Cleophas Malala, wangamati pamoja na viongozi wengine kutoka eneo la Magharibi wameweza kumwacha Azimio leo jioni baada ya mkutano wao na Rais William Ruto. Malala amesema kwa kuondoka kwa kutaimarisha ungwaji mkono wao katika eneo hilo la Magharibi na Nyanza. Wengine waliojiunga na kambi ya Ruto kulingana na Malala ni mheshimiwa Ken Vitisia wa Vihiga na mheshimiwa Isaac Andabwa wa Lugari. Hata hivyo, maneno rasmi alisema kuimarisha ungwaji mkono wa chama cha UDA katika kanda ya Magharibi kulichukua nafasi kubwa katika mkutano huo uliowaondoa wanachama kutoka Azimio na kuingia UDA uliongozwa na aliyekuwa gavana wa Bungoma mheshimiwa Wycliffe Wangamati na mheshimiwa Ken Vitisia wa Vihiga na mheshimiwa Isaac Andabwa wa Lugari pia kupata uhalisia, alisema Cleophas Malala, katibu mkuu wa sasa wa United Democratic Alliance. Nikirejelea taarifa yake rasmi kupitia mtandao wake wa kijamii Statehouse Nairobi, today I was privileged to have led a delegation of leaders drawn from our vast Mulembe nation for a meeting with President William Samoei Ruto at Statehouse Nairobi, strengthening UDA party's grassroots support in Western region took center stage in the meeting with defection of members from Azimio into UDA led by former Bungoma governor Honorable Wycliffe Wangamati, Ken Vitisia of Vihiga and Honorable Isaac Andabwa of Lugari also getting actualized. Mtazamaji, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.